Omuonie kiria pampa iyo ri arenda anataka kuona hiyo pampa uipige picha ndio umtumie hiyo apeane hiyo pampa Na ukitaka kujua inaitwa aje ndio hiyo shukua hiyo jina mzuri ndio wenye wanataka kutafuta kama hiyo unaweza tafuta kama hiyo inakuwa kana pieces how many pieces 10 inakuwa kana 10 pieces kwa hivyo hiyo mkinunulia mamu hii itamsimamia na itampeleka peleka na Mungu atawasaidia sana na Mungu atawabariki sana tukisimama na hiyo mama. Kwa hivyo hiyo iko sawa ndio hiyo. 100 pieces ndio hizo. Sikia ushungu. Nasikia ushungu. Ukikojoa ushungu. Ukikojoa unasikia ushungu. Hivyo hivyo hivyo. Mwani kanivaa hivyo. Unaenda kuona daktari. Kwa hii mkubwa. Sasa hii. Sasa yo singa nikone ukikojoa ukikojoa ndio unasikia ushugu eh ushugu sana basi ana kiga ukija leo akienda akienda nini akienda kukojoa ndio anaanza kukojoa anajua inaandia kuni hapo sasa sikii ushugu sasa kojoa ndio ushugu ushugu wa hiyo nini leo ushukio kija tani nisikia ushugu kama mimi nikikira tu batu sasa sasa vile ninaona mwenye anatutazama na mwenye anatuangalia na angetaka kusimama na mama yetu please msimame na huyu mama yetu kuna hata watu na ni madaktari huyu mama tulisema ako na shida ya kuenda show yake inatokea hapa side ndio naona tumeleta colostomy bags ndio tumeleta colostomy bags sababu show yake iko hapo na nikawaonyesha hiyo pampa yenye mama anatumia madam mwenye anakaa na yeye anasema ya kwamba akikojoa anasikia ushugu sana. Kwa hivyo kama kuna mtu wako hapo na anaweza simama na huyu mama apelekwe hospitali. Sasa hii sio kumpelekea hizi, tu apelekwe hospitali ndio hiyo kidoda. Hata hiyo kidoda yake ikaweza kuangaliwa iko namna gani na ndio akaweza kupewa dawa na kupelekwa hospitali. Anaweza tuambia hata kama ni hospitali yako uko nayo ukituambia mahali yuko tutamuleta ndio mama yetu aanze kushikia uchungu akikojoa at least na akue na dawa ya kutuliza hiyo pain kwa hivyo namtabarikiwa sana mkisimama na huyu mama yetu ndio hata mama mwenye anakaa na yeye hata yeye asaidike yes na kumpre na gabe nenda wewe na ya tena hiyo dawa si yake ya hiyo hiyo at least ya peleko hospitali. Duwaru ure, nilukwenda kumedeka na kerea. Niki.
Na hawa vijana, unaona huyu mama akona shida ya toilet na nini lakini wanakanda ya, na wao. Ukisaidia naona wako mpaka na kompyuta hapa. Kwa hivyo hawa ni watu wamesoma. Ukiwa na kasi yako kibarua yoyote, niambie. Tuandike hawa vijana waweze kusaidia hawa mama wao. Wao wa mama wawili. Ndio hata kama ni kukula mahali wanakaa, unaona ile nyumba wanakaa. Hawa wataweza kuinua mama ya, mama zao. Kwa hivyo please please please. Tafadhali musaidie. Kuna kitu mumesomea? Maybe? Amesoma economics. Oh, kuna mumesomea plumber. Uyo amesomea plumber. Na ule economics. Si unasikia sasa. Ni watu wamesoma. Please saidie ni hawa watoto. Dio wakaweza kusaidia mama wao. Na Bwana wabariki sana. Nilisema my channel, Virginia Wangari TV, ni ya kuchange lives to the community. Wacha tuanze kuchange life na hawa vijana. Na Bwana atatusaidia sana na Bwana atatubariki sana. Kwa hivyo karibuni sana. Yes. Na wehinyani ndo wa gai. Let me say, like, wacha ni kwambie mam. Today ni wewe. Leo ni mam. You never know about tomorrow. Na vile ulisaidia huyu mama, naye Mungu atasimama na watoto wako. Na Mungu atachange maisha yako. Yes, hata watu wataangalia, you will be a living testimony. Sababu ya hiyo kazi umefanya, najua watu wamekuangalia, wanashidwa, unakaa na yeye, wanakuambia. Lakini wacha nikwambie kitu moja, ulifanya, maandiko ya Mungu inasema, wenye wanasaidia wale, hawajiwezi, ni Mungu anashikia, ni Mungu. Kwa hivyo, hii kazi mumefanya hapa, naye Mungu atakumbuka hawa watoto wako, na mtabarikiwa. Na mutatoka hapa kwa hii nyumba, mko hapa kwa hii nyumba kidogo ya mabati. Na Mungu atawainua kupeleka nyumba ingine mzuri. Sababu ya kazi yenye mumefanya. Kwa hivyo, ni kufumilia tu na kugoja Mungu. Na kuendelea kufanyia Mungu kazi, naye Mungu atawabariki. Kila siku huyu mama akikula, akikunywa, naye unabarikiwa. Akikuangalia hivyo, unamuuliza, unasikia naumwa, unashindwa. Hata unasikia, ni kama wewe unaumwa. Mimi kama mimi ndio naumwa. Si unaona? Hiyo nakwambia hiyo roho Mungu apaguza machozi baba, wapatie kazi hawa watoto Mungu wangu. Wakaweza kukuona na kushukuru sababu wewe ni mweza. Shuka kwa hii nyumba baba. Jidhihirishe my father even to the surrounding, oh God. Let them know that you are the King God Almighty. Washa wajifunze na kusaidia wengine na huyu mama baba. Na baba wataishi kusema alisimama na wa mother wa Jiro na ukasimama na yeye. Tabea baba, tabea Jehovah, sababu wewe ni Mungu. Asante kwa kutufatia roho safi, my God. Asante kwa wenye watasimama na imuladi Mungu. Tunakuabudu na tunakutukusa. In Jesus' name we pray and believe. Amen. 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 You are blessed. Sasa, and what happened? You are summer class? 7. Oh, class 7. Wow. Mi naitwa Virginia. Hey, unanijua? Yeah. Uliniona? Yes, nilikujanga. For long, nilikujanga hapa. Hey, nilikuwa nimekuja. Usome? Oh, no, no. This is the first one. Yeah. Mm.